Askofu mkuu, ninasikitika sana leo. Wanasiasa tumekuwa na mtindo, tunaenda kwa mazishi ndio twende kupiga siasa. Leo nikiangalia siwaoni sababu ni siku ya kuchanga pesa. Lakini kama ni mambo ya mazishi, wanaenda pale mdomo kaya ndio wapige siasa. Waje hapa ili waadhirishe uongozi, tujenge kanisa. Asiyeko na lake? Alipo. Basi muangalie wale wako hapo, wale ambao hawapo na lao halipo. Basi nitachukua nafasi hii nafikiri kumkaribisha naibu waziri mkuu ili apate kuongea na watu wataita Taveta County, na pia watu walioko hapa watakuombea. Ni wacha waungu, ni watu wanajua kuomba sana, kama vile bishop amesema. Tutakuombea. Haya, tujitayarishe, tumpigie makofi moja. Kwa Kristiano wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena? Mimi yangu tu ni kusema ya kwamba niko na furaha siku ya leo kwa pamoja nanyi, tukiwa tumekuja kwa mchango wa kuanza cathedral mpya hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Yangu tu ni kusema ya kwamba niko na furaha kuwa pamoja nanyi nikiwa hapa siku ya leo, haswa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kumjengea nyumba na pia kuhakikisha ya kwamba injili na jina lake litaendelea kutukuzwa miaka mingi tukienda mbele. Na sisi wenyewe ambao tuko hapa tutakumbukwa vile bishop amesema, na wale ambao watakuja nyuma, ya kwamba ulikuwa wakati ambapo Wakristiano walikaa pamoja na wakafanya kazi ya kumtumikia na kuhakikisha ya kwamba neno lake litaendelea kuishi milele na milele. 1 million, makofi moja tena. Bora sivyo? Dawa nyeke kafaniji. Haya. Haya, ketini tupokee za kusindikiza lafu zinahesabiwa. Sasa I don't know how you do this, but there you are. Haya. Haya, ya. Hebu sikilizeni kutoka kwa Minister for Finance. Anasindikiza mzee na cheki hapa ya 500,000. Haya, mheshimiwa MP wetu bwana Mwazo anasindikiza mchango wa president na 50,000. Na mwana kano ni Madoka, mazi ni Madoka Meja anasindikiza na 30,000. Na mwanao nduku mwae najua niliwahubiria nikiwa mbali, ndiposa nilimjua huyu.
It's good to be a preacher, you know everybody. Zeo Male huyu mkilimo, 40,000. What a chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wamama hi. Hi. Asanteni sana. Basi nimetumwa na mama yetu, dada yetu, Mheshimiwa Shaban, anamsindikiza Deputy Prime Minister pamoja na Mheshimiwa Rais na shilingi 1,020. Yuko safarini, yuko China lakini amesema tuko pamoja, tutajenga cathedral pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana.